Uongozi kamili. Suala la chanjo la saratani ya mlango wa kizazi, namba moja ni kutoa mila potofu, kutoa stigma. Watu wengi wanaoanisha chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi labda na kampeni za nchi kuzuia watu wasipate watoto au kwa muktadha huo, lakini hiyo ni mila potofu, ni uongo tu. Ukiuliza inafanya kazi kwa namna gani, kama nilivyosema, ukipata maambukizi ya HPV, yani human papilloma virus, wale strain namba 16 au 18 wanasababisha mabadiliko ya vinasaba kwenye seli za mlango wa kizazi, ambapo eventually zitabadilika zile seli kuwa za saratani. Kwa hiyo ukipata chanjo inakujengea immunity au kinga ya mwili kupigana au kupambana na maambukizi yoyote ya HPV, yani human papilloma virus, hicho kirusi. Hilo ni namba moja. Lakini namba mbili, kwa nini age ambayo inashauriwa watu au wasichana kupata chanjo ni miaka 9 mpaka 14? Inashauriwa hivyo kwa sababu hicho ni kipindi ambacho inaeleweka mtoto anakuwa bado ana exposure, anakuwa hajawahi kufanya mapenzi. Ieleweke kwamba hiyo chanjo lazima upate kama hauna maambukizi ya huyo kirusi HPV. Kwa hiyo tunatoa hicho kipindi kwa sababu tuna uhakika mtoto anakuwa bado hajaanza kushiriki mapenzi, kwa hiyo hana maambukizi. Lakini kwenye upande wa usalama ukoje? Usalama ni kitu ambacho kiko recommended na shirika la afya duniani, yani WHO, na wenzetu wameshaanza kufanya huo utaratibu miaka mingi iliyopita. Kama nilivyosema, ni kitu ambacho ni evidence based. Watu wameanza na kwa kiwango kikubwa sana wamepunguza kwao huko saratani ya mlango wa kizazi kwa sababu ya chanjo. Kwa hiyo hatuna budi kuembrace au kukumbatia tabia ambayo ni njema, kwa sababu itaongeza wigo wa afya kwa Tanzania. Lakini pia ukiongelea swala la safety ikoje, yani usalama ukoje, ni chanjo ambayo nasema haina shida au changamoto yoyote ya muda mrefu. Ni kama chanjo nyingine ambazo ukichoma utasikia maumivu pale unavyochoma kwa sababu ni sindano, lakini kwa maana au kwa dhana ya kwamba kuna madhara ambayo yanaongelewa huko ni kudanganyana, ni mila potofu, wala kuna kitu ambacho watu watadhurika au wataathirika, watoto ambao wanapata hizo chanjo. Na hii Uongozi Kamili. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.